Mazenja imenikaza hata Mungu walisema tunaweza badilisha hii mawe ikakuwa mkate. Na mimi hata nitafanya aje hii mawe ibadilike? Njaa imenikaza. Mato. Eh? Sisi nimekutafuta home kwako, kumbe umekuja busy. Nimekuja busy. Eh, hey bro, mazenja kwani unaishingi wapi bro? Unasikia ile best aka di daddy? Nani wewe? Manono. Uja mwenye alikuwa ananyamba sana kwa darasa. Eh! Hey. Daddy. Sasa yako nini bro mazenja? Umeingiza group this group nini contribution or anything? Mbona mimi nishajipanga bro? Mimi jamaa jamani kwa jamii kuna tao na avocado gunia moja bro. Sasa hiyo ni nini? Si bro tunampeleke tupiga pole bro kwa familia. Sasa singempigia pole kama ako mzima. Mbona ungoja akufe ndio mpigie pole? Sasa bro unaongea aje bro? Watu kama watu sasa bro utatoa nini bro? Group uongee uchangi hata point yote watu ukiongea. Wewe unataka tufanye tu survive aje? Hata wewe pia jamaa. Hata wewe pia utaelewa nje imekuwa ngumu bwana. Mimi sasa hata kuanzia asubuhi sijausa viatu. Sasa utatoa nini bro? Utaenda na nini? Hii Christmas kila kitu ni expensive. Hata mimi pia ni expensive. Sasa so, utakuja na nini? Sinda kuja tu na appetite ni kule. Kitu yenye mtakuwa mmetoa hiyo hata mimi ndakula. Hata mtu kuja na appetite kama tanga besa kama nono. Si lazima sasa hiyo chakula utamwaga kama unataka aje. Si utamwaga hiyo chakula. Sasa hata Mungu angekuomba kuku tukuchinje huko. Sasa bro mimi unaongea mbaya. Watu kama mimi ndaenda nimsaidie. Ndakula. Upaswa atakuni basi. Ndakula. Nakwambia ndakula my brother. I will eat. With the energy, umaikula na nguvu.